Mnamo tarehe 29 Novemba mwaka 2017, naibu waziri wa maji na umwagiliaji Mheshimiwa Juma Aweso ametembelea wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma. Lengo la ziara hii ni kujua changamoto na maendeleo ya miradi ya maji, lakini pia amezungumza na wakazi na watumishi wa wilaya hiyo. Akizungumza na baadhi ya wakazi wa Mtangipole, Aweso amesikiliza na kupokea changamoto zao. Moja wapo ni utekelezaji wa mradi wa maji ya mtiririko ambao ni mwarobaini wa tatizo la maji Mtangipole. Leo nimefika hapa Madaba, siwezi kuondoka pasipo kuwapa majibu ya msingi kuhusu swala zima la maji. Serikali yenu ya awamu ya tano katika mwaka 2017-2018 imetenga bilioni 1.3. Yani naposema bilioni 1.3, bilioni manake ni milioni 1,000. Yani kama tungezitandaza kwenye barabara zingefika mbali sana. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kama hizi fedha tusipozitumia. Nyinyi mlikuwa hamna mhandisi wa maji Madaba. Sisi wizara ya maji baada ya kuona changamoto hiyo tukawapa mhandisi wa maji. Nataka ni muombe mhandisi wa maji hajaja Madaba aje kutembea barabarani. Hajaja Madaba kuja kuchukua mishahara tu. Amekuja Madaba ili awahakikishie wanamtiangambole wapate maji. Nataka niliseme hili ndugu zangu. Pamoja na changamoto kubwa, pamoja na nia ya serikali kuleta miradi mikubwa, lakini Waswahili wanasema ukikosa ziwa la mama la ng'ombe unanyonya. Niwaombe watu wa mamlaka hususani wa bonde. La bonde hili wafanye haraka iwezekanavyo. Wafanye tafiti ya haraka kama kutawezekana vichimbwe visima vya haraka ili wananchi hao waweze kupata maji. Akiwa na mbunge wa Madaba Mheshimiwa Joseph Magama, Aweso amekagua mabomba yatakayotumika kusambazia maji katika mradi wa Maweso. Mheshimiwa mbunge, serikali lengo lake kubwa ni kuhakikisha watu wanapata maji. Yaani na sisi tunatimiza wajibu ya kuhakikisha kwamba fedha zinatolewa kwa wakati wananchi wa Madaba wapate maji. Unaridhika na hali halisi ya utekelezaji wa mradi huu? Tunaambiwa chanzo kimekamilika. Chanzo kweli kimekamilika na kweli spidi inayokwenda. Wewe kama mbunge, wewe ndio unopiga kelele kutubana sisi na kutushika mashati. Unaweza ukasomewa taarifa vizuri sana, lakini uhalisia wake wewe kama mbunge unasemaje? Ya chanzo kimekamilika, lakini sijaelewa tu kwa nini sasa tanki mpaka leo halijajengwa. Alikuwa kwenye mpango au kikwazo ni nini? Kila kingine kuna ujanja ambao pia wakandarasi ambao wanaotumia katika utekelezaji wa miradi. Anaweza akakwambia vifaa havipatikani hapa Tanzania mpaka waagize nje, tumepita baadhi ya maeneo. Lakini tuseme tu na hili tunaweza tukatoa kama agizo kwamba sasa hivi nchi yetu tunaona kabisa ni nia na dhamira ya rais wetu nchi ya viwanda. Vipo baadhi ya viwanda ambavyo vinazalisha vifaa ama vifungio vya mabomba. Ina maana katika utekelezaji wa vifaa hivi vya katika swala zima miradi ya maji. Tunawaomba sana halmashauri zetu hususan wakandarasi wetu na hata mamlaka nchini, vifaa vyote vinavyohusiana katika swala zima ya miradi ya maji wanunue humu humu nchini ili kupatikana kwa haraka, lakini pia kuunga mkono viwanda ambavyo vilikopo nchini ili kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na vipatikane kwa wakati ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi ya maji haikwami. Aweso amewatembelea wakazi wa Lilondo ambao wametumia teknolojia ya kienyeji kukusanya maji kutoka milimani kwa kutumia mabomba, lakini pia wamehifadhi kwenye mabwawa waliojenga kwa gharama zao wenyewe ili kusambazia wananchi kijijini. Tunaendelea kupanua ule mtandao. Tayari kila kikundi tuliwaahidi milioni 5. Tayari tumeshawapa milioni 2, bado milioni 3 ambazo zitaenda hivi karibuni kwa ajili ya kukamilisha yale. Hizi ndugu za wananchi na hii ni sehemu moja, tumesema na vikundi 5. Kwa kumalizia, Aweso amesikiliza na kupokea changamoto za wakazi wa Madaba.
Lakini pia kwa upande wake mbunge wa Madaba Mheshimiwa Joseph Magama amemshukuru naibu waziri kwa ziara yake mkoani Ruvuma. Ninakushukuru sana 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 ndugu yangu na rafiki yangu. Kama ulivyosema, Madaba imepata mpiganaji na mpiganaji wao ndio wewe kwenye eneo la maji. Lakini pili ni kushukuru na nimshukuru Mwenyezi Mungu amekusafirisha salama mpaka hapa. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wote ambao umeandamana nao. Niwashukuru timu nzima ya halmashauri ya wilaya. Nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wote ambao mmeshiriki katika kumpokea Mheshimiwa naibu waziri. Habari na matukio, Nasir Sharifu.